sisi tukiwa hapa tunamuona kama kiongozi wetu wa Western Region. Hawa namna gani? Shikarika rio? Wangapi wanasema Wycliffe Ambeta Oparanya akue kiongozi wa Western Region? Si anajua kupanga? Na mimi najua akiwa kwa cooperative wa mama simuko, Gen Z simuko, Gen Z power, na pia wazee simuko. Wycliffe Ambeta Oparanya alakola shida chalampanjira. Kwa hivyo Wycliffe Ambeta Oparanya alinendo mukasa. Kuna wale walifikiri ameisha, lakini sasa si yuko. Wa mama, tukipewa hii budget ya Kakamega County 34 billion, saa hii miaka mbili imeisha. Miaka mbili ya Wycliffe Ambeta Oparanya mulikuwa na ECD, mulikuwa na Oparanya Care, mulikuwa na vitu mingi, sindio? Saa hii miaka mbili imeisha, mko na nini? Mko na shini shows? Ama ni kusema panga laini, panga laini? Panga laini, but we want big projects. Ama namna gani? Hata ukipangisha watu laini, peana project kubwa. Hii kama ile Wycliffe Ambeta Oparanya alikuwa na fanya. Kampuni iko na receivership. Tunataka tujue sasa deni ya kampuni imefika ngapi? Kwa sababu ukiangalia kwa vitabu, KCB wamefanya biashara ya pombe hapa ya 3 billion, lakini bado wanadai 600 million ilibaki tu pale. Hiyo deni yao haipunguki. Kwa hivyo sisi tunaomba, huyu muhindi ako hapa, hatujui agreement ambayo walienda na KCB ni gani. Atakuwa hapa kwa muda ya miaka ngapi? Tunaomba pia vile vile Your Excellency uende utuulizie hii maswali. Ukituulizia hayo maswali na utusaidie, kwa sababu najua rais ako na mipango mizuri sana na hii kampuni. Only that kuna matapeli ambao wamejiweka hapo mbele, wamewekwa kwa mshahara na huyu muhindi hapa Mumia Sugar. Kila mwezi wanaenda kupewa pesa hapo, na ndio wana mislead rais wakimwambia kampuni iko sawa sawa. Tayari nimemuita ule mwenyewe, ule investor wa Mumia Sugar, amekuja kwa ofisi yangu, tumeongea mambo mengi. Nimemwambia nataka hii factory iruti mahali ilikuwa, na mengine yote tukipanga tutakuja hapa tuongee kama watu wa nyumbani. Zile cooperatives ambazo zilikuwa huku zote zimekufa. Cooperatives zile zimepaki ni kule Mount Kenya, kule kwa Kisii, na hizo sasa ndio zinasaidia watu wa kule. Nataka tuje hapa tufufue, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kuleta mali kwa watu wetu, na tena kuleta ajira kwa watu wetu. Watu wetu wawe na kazi ya kufanya. Paka tuanze mambo ya ushirika, cooperatives, ndio muanze kufanya, kufungua biashara ndogo ndogo, muweze kuandika watu wengine, ndio hao pia watitegemee. Kwa sababu serikali sahihi imeandika watu milioni 3, lakini wale watu wengine ambao wanafanya kazi ndogo ndogo ni milioni 15, na watu wengine karibu milioni 2 hawana kazi yoyote ya kufanya kama jinsi wale. Hao watu sasa ndio mimi nataka tukae tukubaliane ni nini nyinyi mtafanya, ndio maisha yenu ifanye nini iendelee. Tunazikia? Ndiyo, sitaki tena vijana kuwa kuna wanakimbia huku huku ati unatafuta kazi. Wewe mwenyewe unaweza kukiandika, ufanya kiajiri mwenyewe, ufanye mambo yako. Wewe unaweza kujiajiri. Kitu ile unashida nayo ni pesa ya kuanzisha hiyo biashara.